Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia twasikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Ni matumaini yangu mpendwa msikilizaji, huu mzima wa afya unaendelea kutegea sikio masafa mafupi ya mita bendi 19. Lakini pia tupatikana katika tovuti ya www.awr.org. Karibu tena katika mfululizo wa mahubiri yenye kusema kwamba kwa maana jinsi hii. Bado tunaye mwinjilisti Dickson Joseph Mipawa kutoka katika kanisa la Tegeta na katika mtaa huu wa Tegeta. Mpendwa msikilizaji, bado tupata maoni mbalimbali, bado tunapata pia taarifa kutoka katika vituo mbalimbali. Viewpoint Supermarket Tabata Segerea na jitu kwa pamoja, Tegeta kwa Ndevu, pamoja na vituo vyote kwa ujumla kutoka kule Tegeta, tuendelea kupata taarifa zenu mbalimbali. Mpendwa msikilizaji, pia tupende kushukuru kampuni ya GKE Company Limited ambayo inapatikana kule Tabata opposite na Dar West. Kampuni ambayo inashughulisha na masuala ya kilimo, madini, hardware, timu pamoja na masuala ya ICT kwa kuweza kudhamini mfululizo huu wa mahubiri. Karibu sana mwinjilisti Dickson Joseph Mipawa. Ninayotaji kwenye ufalme habari njema, habari njema. Ninayotaji kwenye ufalme habari njema, habari njema. Nitaacha vitu vyote, niuchukue msalaba, niupeleke kwa Bwana Yesu, habari njema, njema. Leo tunaweza kuzungumzia somo ambalo linasema kwamba dini kavu haina wokovu. Ni dini gani hii? Basi tutakuwa naye mwinjilisti Dickson Mipawa akiweza kueleza kwa kina. Karibu sana mwinjilisti. Asante sana rafiki yangu mwinjilisti Fanuel Tanda. Dini kavu haina wokovu. Leo tunataka tuangalie habari za Mafarisayo. Habari za nani? Mafarisayo. Mafarisayo. Habari za Mafarisayo. Kwanza kabisa nataka tu nikutajie kwamba aina za Mafarisayo. Kulikuwa na aina ngapi za Mafarisayo? Aina ya kwanza ya Mafarisayo, Mafarisayo wa mabega. Mafarisayo wa mabega. Aina ya pili ya Mafarisayo, Mafarisayo ngoja kidogo. Aina ya tatu ya Mafarisayo, Mafarisayo waliochubuka au wavuja damu. Aina ya nne ya Mafarisayo, Mafarisayo wenye nundu. Na aina ya tano ya Mafarisayo, Mafarisayo wapimaji wa matendo mema. Afu kulikuwa na Mafarisayo waoga, wenye hofu ya adhabu ya Mungu. Afu kulikuwa na Mafarisayo wacha Mungu. Mnafiki ni mtu anayesema, mnafiki ni mtu anayesema kinyume cha anavyotenda. Mtu anayetoa ahadi kisha asitimize.
Unafiki ni hali ya kujifanya kuwa ni rafiki, kumbe ni adui. Hali ya kutokuwa mkweli. Ni kusema kile ambacho moyo haukubaliani, akili haikubaliani, mdomo haukubaliani. Lakini basi unasema kuigiza, kujifanya kuwa msanii. Kuna hatari kubwa katika jambo hili. Tunaposoma Mathayo 13:27, Yesu anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo. Amerudia rudia sana hilo neno, ole wenu waandishi na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa ni watu wa ajabu sana. Je, wewe ni Farisayo? Je, wewe ni mwandishi? Nataka nikupe tu dondoo chache kuhusiana na somo hili. Ilikuwa ni siku ya mwisho. Yaani tukizungumzia ile Mathayo 23, ilikuwa ni siku ya mwisho kwa Yesu kufundisha hekaruni kule Yerusalemu. Siku hiyo kulikuwa na umati mkubwa wa watu zaidi ya siku zote zilizopita. Hadi barazani watu walifurika. Kulikuwa na usikivu wa hali ya juu. Hakuna minongono wala kutembea tembea au mtoto kulia. Makuhani wamevalia mavazi yao, waandishi wana magombo ya kufanyia rejea. Marabi na Mafarisayo walikuwepo pale. Yesu akasimama kuzungumza na mkutano. Alisema maneno mazito ambayo huenda hakuwahi kuyasema tangu aanze kufundisha hekaruni. Yalikuwa ni mazito, hasa katika Mathayo 23 fungu la 13, 14, 16, 25 na 27. Mpenzi msikilizaji, utisho wa Mungu uliwafanya watulie. Otherwise wangemrukia, wangemrarua, wangemvunja-vunja. Maneno yale yalikuwa ni mazito, yenye nguvu kubwa katika maisha yao. Maswali ya msingi ambayo mimi na wewe tunapaswa kujiuliza ni haya. Waandishi na Mafarisayo walikuwa washika dini wazuri sana, waaminifu wa sheria zaidi ya Wayahudi wengine. Kwa nini Yesu awashambulie namna hii? Lazima kutakuwa na tatizo. Zaka walitoa, walifunga mara mbili kwa wiki. Ibada walikuwa wakosi. Kulikuwa na vikundi kadhaa vya kidini, mfano Masadukayo, Esene, Herodia. Kwa nini waandishi na Mafarisayo tu? Kosa lao lilikuwa wapi? Paka Yesu katika Mathayo 23 anazungumuza maneno mazito kuhusu watu hawa. Habari juu ya Mafarisayo. Nataka nikupe historia fupi ya Farisayo. Habari juu ya Mafarisayo. Farisayo ni nani? Farisayo ni neno la Kiyunani lenye maana ya aliyejitenga. Kiebrania tungesema parash, kutenga. Vile vile walipenda kujiita hasidim, yani watakatifu, wataua, wasio na dosari, wasio na kasoro, wenye nafuu, wema kupita kiasi. Walijitenga na Wayahudi wenzao kwa kuzingatia mtindo pekee wa maisha. Farisayo kuwa kundi moja na waandishi. Kwa nini Farisayo na waandishi wanawekwa katika kundi moja? Mafarisayo hawakukubali kushirikiana na kundi lolote la kidini isipokuwa waandishi. Hivi ulikuwa unafanya nini ili uweze kujiunga na Mafarisayo? Lazima ufanye yafuatayo. Jambo la kwanza, unaandika barua ya maombi kwamba mimi nataka niwe Farisayo, nataka niwe mwandishi. Jambo la pili, unachunguzwa,
wanakuchunguza waandishi na mafarisayo kwa muda wa mwezi hadi mwaka mzima, wanakupitia, wanapitia, wanapitia mambo yako ili kujua kwamba je utafaa, utafaa. Jambo jingine, lazima ushike sheria za kujitawadha na kutoa zaka ya mali yako yote. Mtindo wa maisha wa mafarisayo. Sheria za usafi, walikuwa na sheria za usafi. Sheria za usafi zilikuwa zifuatazo: hakuna kusogereana na kugusana na mtu asiye wa kikundi chako. Hakuna kusogereana, hakuna kugusana na mtu yoyote asiye wa kikundi chako. Jambo la pili, hakuna kuingia nyumba ya mtu asiye Myahudi. Hakuna kuingia nyumba ya mtu asiye Myahudi. Tena Farisayo, kama ni nyumba za watoza ushuru, za makahaba, au Myahudi wa kawaida tu asiyezingatia maadili na kanuni, hawakupaswa kabisa kushirikiana nao. Jambo jingine, walinawa hadi kwenye kiwiko kwa ajili ya chakula. Tunaposoma Marko 7 fungu la kwanza hadi lile la 10, mfupa au panya akipita kwenye vyombo, vyombo hivyo vilikuwa vinakuwa najisi, vimechafuliwa, havifai tena kwa matumizi. Jambo jingine, ukitokwa damu yoyote wewe ni najisi. Ukijigonga, ukajikwangua, ukajikata wemba au kisu, ulikuwa unafanya jambo fulani, wewe ni najisi, umeshachafuka, ufai kabisa. Jambo jingine, usafi wa kitu najisi ulizingatia kiasi cha maji na muda wa kuosha na kitambo cha kusubiri. Kwa hiyo kiasi cha maji, lazima maji yawe mengi. Usafi, muda wa kuosha, kiasi cha maji, lazima maji yawe mengi. Lakini pia muda wa kuosha kile kitu, lazima ukioshe kwa muda mrefu. Lakini jambo jingine, ukisubiri kwa muda mrefu, je, kitasafika au la? Mtindo wa utunzaji wa sabato. Waliongeza zaidi ya sheria 1500. Siku ya sabato hawakudiriki, hawakudiriki kutema mate siku ya sabato, wasije wakamwagia, wakamwagilizia mbegu au mmea fulani wakawa wamevunja sabato. Kwa siku ya sabato hawakuruhusiwa kabisa kutema mate, wasije wakamwagilizia mbegu au mmea fulani wakawa wamevunja sabato. Jambo la pili, hawakuruhusiwa kuvaa viatu siku ya sabato na kutembea kwenye majani, wasije wakapukuchua mbegu wakawa wamevuna siku ya sabato. Mpenzi msikilizaji, mambo hayo ni mazito, yani makubwa. Jambo jingine, mayai yaliyotagwa siku ya sabato hayakuliwa. Maana ilihesabika kuwa kuku kavunja sabato. Kitendo cha kutaga au kuangua siku ya sabato, kuku alihesabiwa amevunja sabato. Matunda yaliyodondoka bustanini siku ya sabato hayakuliwa, maana matunda hayo yamevunja sabato. Siku ya sabato mwisho wa kutembea ni mtupu wa jiwe. Jambo jingine, mkoba siku ya sabato ulibebwa tofauti na siku zingine. Yani siku ya sabato walikuwa wastarabu sana kuliko siku zingine, walikuwa watakatifu kuliko siku zingine, walikuwa wanyenyekevu kuliko siku zingine, walijifanya watu wenye dini na kushika dini sana siku hiyo kuliko siku zingine. Mkoba siku ya sabato ulibebwa tofauti, ulibebwa kwa madaha, kwa malingo, kwa majigambo, kwa namna ya kudeka na kudekeana. Kuoga siku ya sabato haikuruhusiwa, ulipaswa uoge siku ya maandalio, na siku ya maandalio ulipaswa uoge mwisho, yani kama umechelewa sana, saa 8 mchana unapaswa umeoga. Siku ya sabato haukuruhusiwa kujiangalia kwenye kioo, maana utavunja sabato.
Habari gani kufunga na kutoa zaka? Wayahudi wote ufunga, walikuwa nafunga mara moja kwa mwaka. Mafarisayo walikuwa nafunga mara mbili kwa juma, Jumatatu na Alhamisi. Kwa hiyo kwa mwaka walifunga mara 104. Wakati Wayahudi wa kawaida walifunga mara moja kwa mwaka. Wayahudi walirudisha zaka ya mali iliyouzwa tu. Mafarisayo walirudisha zaka ya mali yote waliokuwa nayo. Walikuwa zaidi sana katika viwango vya dini. Aina za Mafarisayo ziko saba. Mafarisayo wa kwanza ni Mafarisayo wa mabega. Mafarisayo wa pili, Mafarisayo wa ngoja kidogo. Mafarisayo wa tatu, Mafarisayo waliochubuka au wavuja damu. Mafarisayo wa nne ni wenye nundu. Mafarisayo wa tano, Mafarisayo wapimaji wa matendo mema. Mafarisayo wa sita, Mafarisayo waoga wenye hofu ya adhabu ya Mungu. Mafarisayo aina ya saba, Mafarisayo wacha Mungu. Aina saba za Mafarisayo. Hebu tuone aina aina mbili tu za Mafarisayo. Mafarisayo wenye vitendo. Kundi la kwanza, bado tutataka kuliangalia, Mafarisayo waliochubuka, wanaovuja damu. Kwa Wayahudi, mwanamke alikuwa daraja la chini sana. Haikuruhusiwa kwa mwalimu wa dini kuzungumza na mwanamke hadharani, hata kama huyo mwanamke ni mkewe au dada yake au mama yake au bibi yake au shangazi yake au shemeji yake. Hawakuweza hata kumwangalia mwanamke mitaani. Ili kuepuka hilo, walifumba macho na hivyo kujigonga kwenye kuta, majengo, mawe na visiki. Hivyo walichubuka na kuumia na kupata vidonda. Kwa vidonda na maumivu hayo, walijipatia heshima kubwa, umashuhuri mkubwa, umaarufu mkubwa. Watu waliwasifu, watu waliwaheshimu, watu waliwashangilia, wakipiga hatua ndogo ndogo, wakitembea, kila hatua anayopiga anasema hasidim, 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 yani mtakatifu, mtakatifu, aliye bora, aliye na nafuu, asiye na dhambi, asiye na kasoro, asiye na doa, mtu mzuri kabisa, mwema. Kundi la pili, Mafarisayo wenye nundu. Wenye nundu mgongoni, wenye vibiongo. Walitembea huku wameinama, tena kwa unyenyekevu mkubwa, wakipiga hatua moja baada ya nyingine, wakiangalia wasije wakakanyaga sisimizi au ua au jani lolote wakawa wameliua. Walikuwa wanyenyekevu kiasi cha kutonyanyua juu mguu wanapotembea. Hivyo waligongesha miguu yao kwenye mawe na visiki. Waligongesha miguu yao kwenye mawe na visiki. Mambo yakawa magumu sana. Tatizo la Mafarisayo katika Mathayo 23. Jambo la kwanza, tatizo lao, walifikiri na waliamini kuwa watapata wokovu kwa kutii sheria zote. Walifikiri na waliamini kuwa watapata wokovu kwa kutii sheria zote. Hilo lilikuwa tatizo lao la kwanza. Tatizo lao la pili, walijiona ni wenye haki kuliko Wayahudi wengine, kuliko mtu mwingine yoyote. Zingatia ombi la Farisayo katika Luka 18 fungu la 9 hadi la 14. Ombi la Farisayo na mtoza ushuru. Walijipima na Wayahudi wenzao baada ya kujipima na Mungu. Walijipima na binadamu wenzao baada ya kujipima na Mungu. Walijitathmini na wanadamu wenzao baada ya kujitathmini na Mungu. Jambo, tatizo la tatu la Mafarisayo, walishika dini kama tamaduni, kama mazoea. Waliongeza sheria nyingi za kitamaduni wakazifanya kwa sheria za Mungu. Tatizo lao la nne, walipotosha maandiko. Walipotosha maandiko wakawa na ushawishi mkubwa na umaarufu. Tatizo lao la tano, taratibu, mafundisho na msimamo wao wa kidini haukugeuka. Walikuwa conservative, hawakubadilika
taratibu, mafundisho na misimamo wao wa kidini haukugeuka. Walikuwa ni watu wasiobadilika, hata wahubirijwe hawageuki, hawabadiliki, hawapigi hatua. Tatizo lao la sita, walikuwa na ubinafsi. Ubinafsi kwamba wokovu ni wao tu, mbingu ni yao tu, kwamba wao kama kuna nafasi zitatolewa za kuingia mbinguni, basi wao wataingia kwanza, baadaye wengine ndio watafuata. Wokovu ni wao tu, Mungu ni wao tu, imani yao tu, kila kitu ni chao tu, wengine hawafai kabisa. Tatizo lao la saba, walikuwa vipofu wa ujumbe wa Yesu. Mfano, ujumbe wa kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tukio la Mariamu nyumbani kwa Farisayo Simon wa Bethania, katika Marko 14 fungu la 3 hadi la 11. Na tunapoangalia katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, katika ukurasa ule wa 557, walikuwa vipofu wa ujumbe wa Yesu kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tatizo lao la nane, walikuwa wanafiki wenye dini ya kujionyesha, watu wapo sadaka sokoni, mwendo wa polepole, wakijiita watakatifu, watu wema, walio na nafuu, walio bora, walio na afadhali kuliko watu wengine. Tatizo lao la tisa, walimpinga Yesu wazi wazi. Kwa sababu hizo nilizozieleza hapo, mpenzi msikilizaji, kule Tabora, kule Mwanza, kule Sumbawanga, kule Kigoma, kule Mbeya, Iringa, pale Morogoro, pale Tanga, Arusha, Msoma, Tarime, Utegi, Loria, Shirati, kule Kenya, Uganda, kule DRC Congo, kule Uingereza, Marekani, sababu hizo zilifanya dini yao iwe kavu. Dini yao ilikuwa kavu, ilikosa mafuta ya kulainisha, mafuta ya upendo wa Yesu, mafuta ya upendo wa Roho Mtakatifu, mafuta ya upendo wa neema, mafuta ya upendo wa neema za Mungu. Ilikimbia, dini yao ikawa kavu, ikakakamaa. Inawezekana mpendo una tabia hizi katika maisha yako, wewe nawe ni miongoni mwa Mafarisayo. Hebu tuangalie Mafarisayo wa leo. Je, tunaweza kuwa na Mafarisayo leo katika dunia ya leo, katika jamii ya leo, pale nyumbani, kule kanisani? Unapopima maisha yako ya kiroho na maisha ya jirani yako, maisha ya muumini mwenzako, maisha ya mshiriki mwenzako, maisha ya mtumishi mwenzako, maisha ya mfanyakazi mwenzako, unaona kwamba huyu bado hajazingatia hata kanuni za afya, bado hajazingatia hata kanuni za uraji na unywaji, bado anakula hiki, bado anakunywa hiki, bado anaenda hapa, bado anafanya hiki, huyu hafai kabisa, mimi ndio nafaa, huyu sio bora, huyu hana nafuu, mimi ni bora kuliko huyu, mimi na nafuu kuliko huyu, mimi na afadhali kuliko huyu. Kumbe wote ni waovu. Ikiwa huyu amepungua kwa hili, wewe nawe umepungua kwa hili. Mpenzi msikilizaji, kama wewe unajipima na kujitathmini na wanadamu wenzako, wewe nawe ni Farisayo wa leo. Badilika, achana tabia hiyo na Yesu atakuokoa. Unasema kwa sababu huyu hashiki dini yako, hafati dini yako, hafati ustaarabu ulio nao, ndio, hafati kanuni bora za maisha ulio nayo wewe, kwamba nasali mali fulani, kwamba nasali huku, anafanya hili na lile, huyu atapotea tu, huyu ataenda motoni tu, huyu ataenda, kwamba wote wanaokolewa lazima wasali na kuamini kama unachoamini. Jambo hilo linakufanya wewe Farisayo wa leo, unaposhika dini kama mazoea, kama mazoea, Ukristo wa mazoea, Ukristo wa mila na tamaduni, Ukristo wa siku ya saba, Ukristo wa matukio, unakufanya uwe Farisayo wa leo. Unakuwa huna ibada ya roho na kweli, haumwabudu Mungu katika roho na kweli katika maisha yako. Utasikia mtu anasema lazima leo niende kanisani. Kwa nini? Nimeshazoea, ni mazoea yangu. Ni hatari sana kugeuza ibada takatifu inayoabudiwa katika roho na kweli kwa sehemu ya mazoea tu, mambo yako tu ya kawaida unayofanya kila siku. Ubinafsi unatufanya tuwe Mafarisayo. Chuki, uadui uliokithiri na kupindukia
unatufanya tuwe mafarisayo. Ubaguzi wa elimu, rangi, udini, ukabila, utaifa, yote haya yanatufanya tuwe mafarisayo wa leo. Fulani asipokuwa kiongozi upati amani kabisa. Paka fulani awe kiongozi fulani, paka awe mahali fulani, ndio utaridhika, utajisikia amani moyoni. Ndio usipochaguliwa wewe unaona kwamba hawa hawakuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio hawakuongozwa na Roho Mtakatifu. Kama ningechaguliwa mimi, hapo ndipo ningeamini kwamba wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio kwamba pasipo mimi hili jambo haliwezi likafanikiwa. Hayo yote, mpenzi msikilizaji, inaonyesha kwamba wewe ni farisayo wa leo. Dini ya kujionyesha unafiki. Unafiki. Acha dini ya kujionyesha. Unajifanya mtu mwema, mkarimu, mwenye tabasamu, unayejali, unayethamini. Kumbe wewe ni mdanganyifu, kumbe wewe ni muongo, kumbe wewe umepotoka, kumbe wewe umetanga mbali na upendo wa Mungu. Mpenzi msikilizaji, kule Kijichi, kule Mbagara, Kongoe, kule Kivure, Kitunda, Ukonga, unaweza kuwa mtu wa dini, lakini bila Yesu, bila Roho Mtakatifu, dini yako ni kavu, dini yako imekakamaa, dini yako imekufa, dini yako ni bure, dini yako haina manufaa. Dini yako ikoje, mpenzi msikilizaji? Imani yako ikoje, mpenzi msikilizaji? Ndoa yako ikoje, mpenzi msikilizaji? Familia yako ikoje, mpenzi msikilizaji? Mahusiano yako na wengine yakoje, mpenzi msikilizaji? Ikiwa namwambia Yesu, Yesu nisaidie, dini yangu iwe na mafuta. Mafuta ya upendo wa Yesu, mafuta ya neema, mafuta ya Roho Mtakatifu. Dini yangu iwe na Yesu. Mungu akubariki unapofanya maamuzi haya, kwa kuona fanya uamuzi mkubwa kwa ajili ya kufanya jina la Bwana. Ikiwa utahitaji kufanya mawasiliano nami, hebu tumia namba hii 0762502392, 0762502392. Kama uko nje ya nchi, Kenya, Uganda, DRC, Congo, Uingereza, Marekani na sehemu nyingine, kumbuka kwanza na alama ya kiunganishi ambayo ni alama ya kujumlisha 255, alama ya kujumlisha 255. Mungu akubariki. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, umetufundisha somo zito la pekee, dini kavu isiyo na wokovu. Tusaidie Ukristo wetu, Ukristo wetu, imani zetu, maisha yetu yawe na wokovu utakapokuja siku ya mwisho. Na hii tu inategemea kama leo tutaamua kukupa maisha yetu, kukupa mioyo yetu, ili utawale uwe Bwana mwokozi wa maisha yetu. Msaidie huyu mama, msaidie huyu baba, huyu dada, huyu kaka aweze kufanya maamuzi makubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nimeomba na kuombea watu wako katika jina kuu la Yesu Kristo. Amina. Yesu akuita utoke dhambini, uje kwake leo, simama mpendwa, ukisita sita, kifo nacho chaja, kitakuta bado ungali dhambini. Yesu akuita utoke dhambini, uje kwake leo, simama mpendwa, ukisita sita, kifo nacho chaja, kitakuta bado ungali dhambini. Simama mpendwa, simama mpendwa, simama. Wajuaje ya kesho labda waweza kufa usiku wa leo, kuzikwa kaburini hadi siku ya mwisho. O Yesu akija, unaitwa na Yesu njo, we mpendwa, unaitwa na Yesu njo, mpendwa, unaitwa na Yesu njo, harakisha, harakisha, Yesu aita.